King Kaka, mama yako na my girlfriend, wherever you are. Tell the King Kaka, your mother is my girlfriend. King Kaka, King. Sinopi dog, you know me. They. Hata kuna mwingine huyu amesema afadhali nganga aladanganya watu. Sijui shetani gani ipo ndani. Karakasi, kasi, kasi. Kanika, kanikaka. Kanikaka. Kanika wewe ni mjinga. Tafuta lika yako mkanikake nao. Tafuta wale watu watembea na matatu. Kanikaka, tafuta watu wa matatu, manamba ya matatu, muongee nao. This is a commander. Wewe unaongea na nani? Ni kama jua na mwezi. Mwezi ni ya usiku, jua itatawala mchana. Hallelujah. Wakati watu ni wengi. Kankaka, kankaka. Wewe pepo wa wapi wewe? Ujui mama yako. Kankaka, mama yako ni my girlfriend. Kankaka, mama yako ni my girlfriend.